kama vita sipati vita. Kuja jitokeze wewe. Jitokeze. Naongea wana wao. So hii porojo yenye nakuja hapa kwa bunge. Watu wa Azimio. Watu wa Azimio. Atumosa amehama. Omosha amehama. Ameenda UDA. Shame on you. Unaona hii sura yangu ni UDA. Sura yangu ni UDA. Iko mbali sana na UDA. Iko mbali hata sura yangu ni UDA. Sura ni UDA. Wacha ni kuonyesha sura ya UDA. Hapa hii nakwambia sura ya UDA, sura ya UDA, sura ya UDA. Unaona kama sura yangu na huyu jamaa tunaona. Zinafanana. Na ningependa kuambia watu wa UDA. Watu wa UDA. Kama ulienda UDA, kaa UDA. Kaa UDA. Siku ya maandamano nayo mkuje. Twende si wote maandamano, jiunga na 240. Bora watu waribie. Na hata sasa hii ruta toa unga from 240. Ikuwa 10 bob. Bado tutaenda maandamano. Tutaenda maandamano. Sambili, satatu, tuko state house. Sisi wote. Utushike wote. Juu hata ukiweka na hila amolo diga ndani. Ndiyo tutaingia state house vizuri. So, sisi kama watu wazimio, tunaenda. Mimi najua, mimi kitu najua hapa dunia naogopa vitu tatu. Mimi siogopi polisi. Mimi nitoke Kisumu. Nitoke Kisumu Siaya huko kwetu. Nikuje na nitoke Siaya Rarieda. Nikuje Nairobi nipate polisi, nitoke mbio. Siwezi toka mbio. Juu ya polisi. Mwenye alipa pesa kidogo kusina mtu hapa. Hata mtu wa mjengo. Amesinda karao na pesa. Mtu wa mjengo ameshinda karao na pesa. Omosh bwana. Naongea bwana. Ningependa kuambia watu. Wenye wanasema Omosh anapewa pesa. Ati na watu wa UDA. Haribu bunge la Jakaranda. Wewe ni mjinga. Omosh jaribu. Wewe ni mjinga. Na nimekuambia hii sura yangu sio ya UDA. Jaribu kukula. Sio ya UDA. Na vitu baba amesema tusitumie. Mimi napendaga radio jambo sana. Kutoka leo nimewachana nayo baba. Nimewacha radio jambo. Nimewacha. Mayai Mama ya Ruru, ina msamuru, anausa mayau. Nimewacha baka mayai, baba ulisahau. Zaidi tukiona lori ya mayai, mawi. Lori ya mayai, mawi. Safariko, mawi. Naongea bwana. Mpesa, mawi. KCB, mawi. Naongea bwana. Ah, kuna mtu wa kuongea. Nikimalizia. Hii kitu ilikuwa hapa na